Kila moja wa mashine hizi inawakilisha mfumo wa kiuchumi wa nchi. Kila mashine ina pembejeo tatu: kazi ya watu, mtaji, vitu vyote ambavyo biashara inaweza kutumia, pamoja na vitu visivyoonekana kama mawazo na rasilimali asili. Mashine inabadilisha pembejeo hizi kuwa bidhaa na huduma, na kwa sababu tuko tayari kulipa vitu vinavyozalishwa na mashine, kile ambacho mashine inaunda hapa ni thamani. Uchumi hugeuza pembejeo kuwa thamani. Nini kinaamua mashine ni ya kibepari, kikomunisti, kijamii au kitu kingine? Vitufe tatu. Kitufe cha kwanza kinadhibiti ni nani anamiliki mji mkuu. Hapa serikali inamiliki kila mtaji hadi kipande cha mwisho. Korea Kaskazini labda ndio uchumi wa karibu zaidi na 0%. Kwa upande mwingine wa wigo, kwa 100%, raia wa kibinafsi wanamiliki mtaji wote. Marekani iko hapa karibu, ikiwa na umiliki wa kibinafsi takriban theluthi mbili. Kidhibiti cha pili kinadhibiti kiasi cha udhibiti ambao serikali ina juu ya kile kinachozalishwa. Katika uchumi wenye utaratibu wa juu, kama vile zamani katika USSR, serikali iliamua kile uchumi unaweza na kingeweza kuzalisha. Katika uchumi wenye uratibu wa chini, serikali inaweza kuweka masharti kwa baadhi ya mambo, lakini inawacha wengi wa maamuzi kwa sekta binafsi. Kidhibiti cha tatu kinadhibiti jinsi masoko inavyotumiwa kuweka bei. Hapa kwa 0%, tuna uchumi usio na masoko, ambapo serikali huweka bei zote na watumiaji hawana maoni. Hapa kwa 100%, masoko hutumiwa kuweka bei ya vitu, hata vitu kama huduma msingi ya afya ya kuokoa maisha. Unaweza kufikiria kidhibiti kinadhibiti idadi na kiwango cha kanuni, ushuru wa bidhaa za kigeni, sheria za kuzuia ubaguzi, kanuni za mtandao. Kwa hivyo, ubepari sio aina moja tu ya uchumi, ni aina mbalimbali ya uchumi unaowezekana, ambayo inafanya kujibu swali la ikiwa ubepari umevunjika ngumu, lakini tutajaribu. Katika mapinduzi ya viwanda, simu ziliwekwa karibu na soko la bure au ubepari wa laissez-faire. Kulikuwa na kanuni chache sana, na wanachumi wa wakati huo waliamini kwamba mkono usionekana. Ubepari, kimsingi, watu wanaofanya uhuru na kwa maslahi yao wenyewe wangetoa matokeo bora kwa uchumi na jamii. Kwa hivyo tukawa na maji ya kutosha kwenye maziwa. Mwisho wa mwaka wa 1800, wazalishaji wa chakula waliweka kila aina ya ubadilishaji wa bei nafuu kwenye chakula ili kuongeza faida. Kile walichokuwa wakifanya kilikuwa halali, lakini bila shaka kibaya. Mnamo 1906, bunge lilipitisha sheria ya chakula na dawa na kuweka utawala wa chakula na dawa unaoangalia usambazaji wa chakula. Siku hizi, hakuna uchumi ambao unafuata kikamilifu ubepari wa mkono usionekana. Lakini baadhi ya watu wanazidi kuwa na wasiwasi kwamba vitisho vya leo kama mabadiliko ya tabia nchi na kupanda kwa tofauti za kijamii haviwezi kutatuliwa kwa mfumo wowote wa kibepari. Tuangalie mabadiliko ya tabia nchi kwanza. Uchumi wa kibepari huchochea ukuaji. Hiyo imeunda mahitaji makubwa ya nishati ya bei rahisi zaidi iwezekanavyo. Kwa muda mrefu ilikuwa mafuta. Kuchoma mafuta hizo yote ya mafuta bila shaka inasababisha mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini hamu ya kuongeza faida kawaida huwapa mashirika motisha kupunguza ukweli usiofaa. Kama vile kampuni za tumbaku zinakanusha uhusiano kati ya sigara na saratani, kampuni ya mafuta na gesi zinapinga sayansi ya hali ya hewa kwa miongo. Ukosefu wa usawa ni ngumu kutosha kwamba tulifanya video juu yake, lakini hadithi rahisi ni, katika nchi nyingi, ukosefu wa usawa unaongezeka. Nchini Marekani, Uingereza, Canada, Ireland na Australia, 1% ya juu ya wanaopata mapato wanakula sehemu kubwa ya jumla ya mapato miaka 50 iliyopita. Nchini Uingereza, mgao wa 1% unaongezeka mara 2 kutoka 7% mnamo 1980 hadi 14% mnamo 2014. Lakini hiyo sio picha nzima. Nchini Uingereza, nchi ambayo tuna data bora zaidi kabla ubezi, sehemu ya mapato ilienda hadi 5% ya juu ya wanapata mapato ilipata kilikuwa karibu 40% mwaka 1801, na kisha wakati ubepari ulivugumza ilipungua kwa kasi hadi nchi ya karibu 17% mwaka 1977. Siku hizi imeongezeka, inakuwa karibu 26%, na hapa kuna hatua nyingine ya data. Sehemu ya mapato ya 1% ya juu ilipungua kutoka 20% hadi 25% mwanzoni mwa mwaka 1900 hadi 7% hadi 12% leo. Je, ubepari unaongeza ukosefu wa usalama au la? Inategemea. Kuna aina mbalimbali ya mipangilio ambayo yote inaanguka chini ya ubepari, na maana kwamba toleo la nchi moja linaweza kuonekana tofauti na la nyingine. Inawezekana ukosefu wa usawa kuongeza toleo la ubepari la China wakati unapungua Ufaransa. Ubepari inaonekana ni upanga wa ncha mbili. Kwa upande mmoja,
inazalisha thamani kubwa ambayo inatafsiri kwa karibu kila mtu ana pesa zaidi kuliko angeweza. Upande mwingine, pia huingiza sehemu kubwa zaidi ya pesa hizo kwenye pochi za watu wachache. Watetezi wenye nguvu wa ubepari wanasema kwa dhahiri na uamuzi wa kutosha, mtu anaweza kujiunga na safu za matajiri. Hiyo ni kweli. Katika soko huru la kibepari, utajiri unaozalishwa na kampuni zilizofanikiwa hutiririka kwa wamiliki. Pamoja na hiyo huja faida zingine: elimu, afya, msimamo wa kijamii na nguvu. Ikiwa wamiliki wanaendelea na mashine ili iwafaidi kuliko wengine, wanaunda mzunguko wa maoni ambapo nguvu hufikia ndani ya familia zao, na kisha una kimsingi mkuu. Kwa hivyo hebu tuvunja swali tulichoanza nayo. Ubepari safi wa mkono usionekana na simu zote zilizowekwa kwenye mwisho umevunjika? Ndiyo, lakini pia haina maana, kwani hakuna nchi inayotumia ubepari safi. Ubepari wa kisasa, kama inavyoendelezwa katika sehemu kubwa ya ulimwengu, inavunjika, ni madarakani kuu ya mabadiliko, na katika maeneo mengine inachangia kuongezeka kwa ukosefu wa usawa. Inaweza kuunda ulimwengu wa kweli, kwa hivyo haionekani vizuri. Swali muhimu: tunaweza kurekebisha ubepari wa kisasa kwa kushirikiana au kuzuia yule anayeweza kuzigeuza, au tunahitaji kuvunja mashine na kujenga mpya kutoka mwanzo? Ikiwa unapenda kujifunza, jisajili kwa chaneli yetu. Kila wiki tunachapisha video mpya kuhusu kila kitu, kutoka kwa historia ya ulimwengu kulingana na paka hadi jinsi ya kuwa msikilizaji bora. Endelea kufuatilia na uwe na hamu ya kujua.